nilianza kuchimba mawe ama madini niko na mwaka moja. Na hiyo madini huwa tunachimba pipa huwa za kutubia huwa atupati. Sasa tuomba serikali ya county kawa angalie kama vile tunaweza chimba haya madini tuweze kupaidi na haya madini kwa sababu huko Kitui South kanziko kuna njaa na hiyo madini tunakalia kwa kiingilia ndani tunaweza kupaidi nayo. Tunaweza somesha watoto na tukafanya mambo mengi ambayo tunaweza enda juu. Kwa tafiti ama watu waangalie vile tunaweza kuletea watu wa kufima vifaa pia vya kushimba kwa sababu tuna shida wakati tunashimba. Kaunti ya Kitui imetusaidia na element, tuko na earthproof, tuna aflon, lakini hiyo chakula ndio naomba itusaidie na hicho chakula na tupate kushimba vizuri kwa sababu mtu akiwa na njaa hawezi kazi. Miaka 6 iliyopita ndio nilitoa kitu aina ya green na nikaona nishimbe tena, nikashimba tena, nikaona sapphire, nikaona yellow garnet, alafu green tamarind, black tamarind. Sasa kutoka pale nilianza kuishimba na nikatoa hizi vitu niko nazo hapa. Nikaisavisa baada ya siku mbili nikaona ina shine vizuri nikaiweka pahali. Tangu nishimbe hiyo mawe yangu hata kwa sasa niko na miaka 6 na pato sijaona faida yake. Lakini mimi naendelea na kushimba tu ili nione kama itanifaidi. Serikali kuu na ndoko tuseme huko kwetu hakunyeshi vua, ni ukame mtubu. Sisi tunatafuta chakula kwa kukata miti na miti imekata sonaso. Sasa kile tuko nacho ni hii mali na tujui soko ya hii mali yetu. Sasa hatujui vile unaweza kutusaidia tukaona soko ili tukafaidika kusomesha watoto wetu na kupata chakula. Tuko na mali hapa ya mineral ya aina ya chuma na aina baita kwetu kwa wakati huu. Ilikuwa napaita wakati wa mzungu alikuwa hapa na kampuni. Wakati huo ndio ilikuwa napaita katika sisi. Na huo mzungu wakati huo ulikuwa ni zamani na karibu miaka 30 something hiyo. Kutoka alipotoka. Na alianza kazi hiyo mwaka wa 71 mpaka mwaka wa 83. Na alipoondoka sisi tukawa masikini kwa hiyo kazi. Tulikuwa na faida manake tulikuwa tunaandikwa watu wengi, sisi tukawa tunafanya tunachukua pesa. Wajina mama nao walikuwa wanalete chakula, tukawa sisi tunatajirika wakati huo. Lakini wakati hiyo kazi iliyomalizika sisi tukawa tuna chochote. Tukawa sisi maskini kwanza. Ukame kabisa manake hatuna kazi ingine ya kufanya huko. Sisi tunafanya kukaa njia iko. Sasa sisi tuko halini mbaya kabisa. Na tuna mali. Mali iko mingi baba. Na kuna mali ingine sio hiyo ya chuma peke yake. Kuna madini ingine ya aina ingine ya blue garnet, red garnet, kuna silver. Siko chini ya huko kwetu Kitui hapa hapa Timboni. Na hazina usaidizi ya kutusaidia. Kwa kuwa hakuna mtu anaweza kutuonyesha njia ya usaidizi wa hiyo mali. Sisi tunataka tusaidiwe na serikali tu. Serikali ndiyo inaweza kutusaidia ama kutuletea kampuni. Tuwe tukisaidika. Kwa kuwa kina mama wanafanya kupika kakoto ile makanda ya ile mali safi. Na kwa kuwa ile mali safi iko na hakuna usaidizi. Wanapika makanda ya ile mali safi. Sasa ndio wanauza, wanauzanga kwa rejareja ili wapate chakula cha kukula. Hakuna kitu ya kukula, mbwe imekataa.